Hey. MBOGI, Baba, Wairia, Habire, na viongozi wote walio hama mbele yangu. Mini jataka kuongea mbele ya my youth. Juga kieto kemoe, idone tokoleto tohinyele ili omono tuweta my youth. Todo na my youth mara maigene mara maroro na oko taoni. Matiko orioto nyuwaga fagineke kana azohi. Neme orioto nyuwaga neke. Na tuwe na mawera maigeto geruta. Na tuwe na baba. Mawera netoku wana na kazi mtani iru. Irudi. Mayuthu wakonza. Mayuthu wakonza. Baba, tunaomba yo kitu angalie sana. Mayuthu wamekushikilia. Usiogope. Na totirago raguwa ya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na watu wanakutisha huko. Usiwaambie wakutishi. Hata kama wamtanganikana na wakikuyu. Waambie tutambui hata wakikuyu. Si tunataka mwenye analilia haki ya wake. Ya wa Kenya. Haki ya wa Kenya. The only maumau tumebakia naye ni baba. Baba tunde tumebaki na yeye. Atulilie si kama wananchi wanyonge. Mnacheki. Na tujikausha hivyo hivyo. Na tutukawezie mudhuri huyo. Ni nawe kamono wairia. Kinara wangu. I do respect you. Na kuheshimu.